Timu yetu kiukweli ni dhaifu kuliko timu yao, lakini mbali ya hilo tulikuja tukapambana, lakini baadaye wenzangu yani walikata upepo, sababu wengi najua sio wachezaji official, kwa hiyo walikata upepo, so kuchoka kwao ndo kumepelekea siku to kupoteza mchezo huo. Kuna siku unakuwa uko fiti, lakini kuna siku, kwa hiyo ni matokeo ya mpira tu. Informatiki na tarajia wanaweza kuwini mchezo jao kwa sababu timu yao kwanza ni nzuri, ila wanapo kuna michezo iliyopita walikosa utulivu, lakini wanapopata utulivu wanaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa finali. Tumejitahidi kucheza vizuri kutoka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunasubiri hatua mwisho tulobakisha kwa ajili ya kukabidhiwa kombe letu. Sasa na timu yangu, matarajio yangu ni kulibeba kombe na kufanya informatics wa washindi katika mashindano haya. Alamu mchezo uko vizuri, mchezo umekwenda fair kwa timu zote mbili. Tunashukuru wapinzani wetu kwa kuingia katika nusu finali na kutoka na ushindi wa 3-1. Tunashukuru na pia tunasema anayekuja naye sisi tuko tayari. Katika uongozi tunasema kwamba tuimarishwe katika ngazi ya michezo, kwa sababu michezo ni moja katika masomo. Unaposhiriki katika michezo, ukiacha michezo ya ndani kabisa ya chuo, unapotoka nje na unapata hamasa zaidi na unapata ujuzi zaidi wa kushiriki katika mashindano na kupata ufanisi katika wenzio, kuonana moja kwa moja na kujenga urafiki kwa pamoja. Kwa kimekauka kutokana na mazogo nilikuwa napiga kutetea timu yangu yani. Nilikuwa vizuri sana kwa sababu nilikuwa nahisi nitakaponyamaza watakosa nguvu ya kucheza mpira. Wachezaji ambao nahisi kwanza kipa Zaharani. Halafu Hamisi. Hamisi lazima nimtaje. Hamisi Azizi. Kapteni wangu ni Hamisi Azizi, Isaka, Feitoto, uri wote tujumuike pamoja siku ya finali, tujumuike pamoja tuwape hamasa wachezaji wetu.